kuna wale watu walichukua deni. Walichukua deni kwa niaba ya nchi ya Kenya, wakaitumia deni hiyo vibaya sana. Sasa hiyo deni imerudi kukula nchi ya Kenya. Ndio unaona president ana balance chinzi ya kujenga nchi, kulipa mshahara wa wafanyakazi wa nchi na kulipa madeni, inakuwa ni karama, lakini siamini sana kwamba ameweka mkate kwa taxes. So itakuwa ni vizuri pia tumsaidie rais kwa maombi ili aweze kutafuta hizi pesa kwa njia ya haraka. Moja ya kati ya hizi vitu yote tunaongea juu yake ni kwamba Mungu atujalie mazao yetu ya mahindi iwe mema, ndio tuweze kupata biashara ya kuuza mahindi, ndio tuweze kuchumuka kwa kujenga inji kwa kutoa ushuru bila kuumiza Wakenya wengine. Sasa hivi vile ilivyo mambo ni ngumu. Na lazima tuseme maneno wasiwasi. Mambo itakuwa ngumu, lakini pia na sisi tuelewe kwamba tulipata serikali kuwa na madeni. Na hiyo deni lazima ilipwe. Na haitalipwa tu kwa njia hivi hivi, lazima iwe na mpango. Kwa hivyo ninataka kutoa wasiwasi kwamba naamini serikali hii inajali wa Kenya. Haiwezi kuruhusu kuweka vitu ambaye itamuumiza mwananchi kwa karama zaidi. Kuna wale watu wanaendeza propaganda ya mambo ya mkate. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata utaona pesa taxes ikiwekwa kwa pombe, utashangaa labda kuna Mkristo anapiga kelele kwa nini taxes inawekwa kwa pombe. Inafaa tuweke hata taxes zaidi kwa maneno ya pombe, sio? Lakini bado utapata Wakristo wengine wanalalamika kanisani taxes imepanda. Njia ya kuua pombe ni kuweka taxes kwa pombe, ama namna gani? So mimi ningeona tuangalie hizo sehemu ndio tusiumize raia, kwa sababu tunaambia raia msikunywe pombe, msifanye nini. Sasa tumepata njia ya kuweka taxes. Tuweke taxes kwa pombe, ama namna gani? Ama Wakristo ambotake taxes iwekwe kwa pombe? Tuweke kwa pombe? Tuweke kwa pombe ndio sasa iende juu na tunapata. Lakini hii maneno ya mkate hatutaweka taxes, si ndio?